Na kitu kimoja ambaye ningesema ya kwamba maafa yote yanatokea katika kaunti ya Isiolo. Hata kama tunasema ni vita katikati ya Garissa na Isiolo, pahali vita inatendeka si Garissa. Pahali vita inatendeka ni Isiolo. Watu wenzetu wanakuja ndani ya kaunti yetu na kutupiga. Vita baina ya Samburu na Isiolo, hizo vifo hazitokei kule Samburu. Vifo hizo zinatokea hapa Isiolo. Kwa hivyo ni muhimu serikali ijue ya kwamba maafa yote yanatokea ndani ya sehemu ya kaunti ya Isiolo. Hakuna mtu amekufa katika sehemu ya Garissa. Hakuna mtu amekufa katika sehemu ya Samburu. Ni wana Isiolo wanauawa katika Isiolo. Na haya mambo lazima ichunguzwe kabisa, kwa sababu tunapoteza watu, tunapoteza mali. Na tunajua hii vita ni kwa sababu watu wanataka kuchukua sehemu fulani ya hii kaunti. Hasa hii mambo ya boda ya Garissa na Isiolo lazima ichunguzwe na tulete hii suluhu kwa haraka sana.